Mtazamaji, habari ambayo tunaipokea ni kwamba maafisa wa polisi zaidi ya 300 wameweza kuizingira nyumba yake baba Raila Amolo Odinga huko Karen, lakini cha ajabu ni kwamba Raila Odinga hayuko pale, wanamngojea aweze kutoka ili waweze kumzuia kwa ile house arrest asiweze kutoka nje. Lakini cha ajabu ni kwamba Raila Odinga hata hayuko kwa hiyo nyumba ambao wanazingira pale Karen. Karibu, hii ni Jitan Daily Politics. Hakikisha umejiunga nasi kwa kusubscribe ili atuweze kukufahamisha chochote ambacho kitafanyika siku hii ya leo, wakati maandamano yatakuwa yanaendelea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, habari ambayo tunaipokea ni kwamba zaidi ya maafisa wa polisi 300 wako sasa hivi, wakati tunapozungumza sasa hivi, wako kwa nyumba ya Raila huko Karen Kirarapon, wanamngojea huko. Lakini cha ajabu ni kwamba Raila Odinga hata hayuko hapo, na hata Raila Odinga hawajui mahali yako, kwa sababu kuna wale ambao wamezingira nyumba yake Kisumu, kuna wale ambao wako Karen, lakini pia wengine wako Mombasa kwa zile nyumba zake ambazo wanazijua. Lakini cha ajabu ni kwamba hawajamuona baba Raila Amolo Odinga mahali ambapo alipo, kwa sababu walikuwa na nia ya kuweza kumzuia asiweze kutoka nje, lakini pia walikuwa na nia ya kumzuia kwa ile house arrest ili kuhakikisha kwamba hasajitokeza siku hii ya leo kuongoza maandamano ambayo yatakuwa yanaendelea siku hii ya leo. Jambo ambalo wanasahau ni kwamba Raila Odinga hakuwa anahitaji kuweza kuongoza maandamano, kwa sababu kazi ya Raila Odinga tu ni kutangaza maandamano itafanyika Wednesday, alafu yeye hataki kaa kwa nyumba, watu wataanza maandamano rasmi. Kwa sababu sasa hivi tunapozungumza sehemu mbalimbali kama Jakaranda na Kamkunji na Kibera, tayari maandamano yameanza kuanza rasmi saa 12. Kwa hivyo Raila Odinga haitajiwi kwa maandamano. Raila Odinga kazi yake tu ni kutangaza kwamba kesho kuna maandamano. Akitangaza basi hakuna jambo lingine anaweza akalifanya, kwa sababu Raila Odinga watamuona tu baadaye saa 7 saa 8 akizungumza na waandishi wa habari. Lakini kwa sasa hivi watamtafuta sana, kwa sababu hawezi ukajua Raila Odinga hako wapi, na Raila Odinga ni mtu ambaye hako na akili kuliko watu. Alikuwa anajua kwamba watakuja kumfungia kwa nyumba, kwa sababu tayari walianza kuonesha dalili jana, walichukua security yake Raila Odinga na ya Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo wakaanza kumpa ama akaanza kusense tu kitambo kwamba hawa watu kuna jambo ambalo wanataka kumfanyia siku hii ya leo, na ndio maana unaona kwamba amepotea. Wamemtafuta, wamezingira nyumba zake, lakini haonekani, kwa sababu Raila Odinga pia ni mtu ambaye amefanya haya mambo kwa muda mrefu. Kwa hivyo jambo ambalo analifikiria leo alifikiria juzi. Kwa hivyo hazithani kama wangeweza kumpata Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sasa hivi wako pale Karen na Mombasa na Kisumu, wanakaa tu wanamngojea Raila Odinga. Wanasema kwamba huyu leo hatoki hapa ndani, lakini watamngojea tu sana, kwa sababu yuko pale, na hata Raila Odinga anaweza kuwa amelala tu hapa Kamkunji grounds hapa tu kwa mtu rafiki yake pale, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hawa watu watamzuia kwa nyumba yake. Kwa hivyo hata sasa hivi wakisema kwamba wa block barabara ya kutoka Karen kuingia Nairobi, kuhakikisha kwamba Raila Odinga wakimuona wanamshika, hawatamuona, kwa sababu pengine hata amelala sehemu kama Mlolongo, amelala sehemu kama Kitengela kwa rafiki yake tu, kwa sababu alikuwa anajua kwamba leo lazima hao watu wataweza kumtafuta asubuhi na mapema. Kwa hivyo watakuwa na kibarua sana siku hii aliyo kumtafuta baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu mambo ambayo wanayafikiria tayari alikuwa ameyafikiria, kwa sababu alikuwa tu anajua kwamba hawa watu watafanya hivi. Na hata Dennis Itumbi alikuwa tayari akasema kwamba leo kuna vijana 2800 ambao kazi yao watakuwa ni kumfuata Raila Odinga ama kufuata nyumba zote za Raila Odinga na kuhakikisha kwamba wameweka block asiweze kutoka nje. Kwa hivyo walikuwa tu wamemueleza kidogo kidogo, akajua kwamba kumbe hao watu wana nia ya kuweza kunifanyia house arrest, naye akajua kwamba halali kwa hizi nyumba zake ambazo anazijua. Kuna Raila Odinga kana nyumba nyingi ambazo hata hao watu hawana habari nazo, najua tu Karen, Kisumu, Mombasa, lakini hawajui kwamba Raila Odinga kuna nyumba zingine hapa tu Nairobi, mahali ambapo amelala siku hii ya leo. Tutazidi kufahamisha zaidi mtazamaji chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika siku hii ya leo. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa Jitan Daily Politics, kwa sababu tutakuwa tunafuatilia habari yoyote ambayo itakuwa inafanyika hapa jijini Nairobi siku hii ya leo, na tutakuwa tunakujulisha hapa kwenye hii channel ya Jitan Media. Mimi najulikana kama Jitan, hakikisha umesubscribe hapa ili usipitwe na habari ambazo tutakuwa tunaziandaa siku hii ya leo. Kwa sasa, bye bye.